Hello, mambo vipi? Anaitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kutumia warp text. Ni namna ambavyo warp text ni namna ya kutumia maandishi kulingana au kujishape au kujiresize kulingana na nature ya umbo. Ikiwa unatumia maandishi na object pamoja kwa kutumia effect ya warp, utaweza kutumia maandishi yako yakaweza kuji-align au kuji-adjust kulingana na nature ya object kama unaweza kuona hapa. Hii ni warp effect ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo maandishi yamejishape kulingana na nature ya object au nature ya hii picha. Kwa nitaenda kuelekeza namna ya kutumia warp effect kuanzia hatua ya awali mpaka mwisho. Asante sana. Nitakachokifanya nitafungua new project hapa kama unaweza kuona. Nita create new project hapa, nita create new. Hii niliyoitumia ni karatasi ya A4 na mimi nitakuja kutumia A4 hapa. Njoo hapa kwenye hizi menu bar ambapo kuna saved photo, hapa print. Kwenye hii print chagua A4. Ukishachagua A4 bonyeza create. Ukisha create utakuja hatua ya pili, njoo weke picha yako. Utakuja hapa kwenye file, njoo kwenye place embedded. Tafuta picha ambayo sehemu ya picha ulioweka. Mimi nimeweka hapa. Hii hapa picha yangu, nita double click. Nitaileta, nitasubiri. Picha yangu hii hapa imekuja. Nitakachokifanya tena nitakata hii picha au remove background. Uta-remove background picha yako. Remove background huwa natumiaga njia simple sana au njia rahisi. Nakuja hapa kwenye select, nakuja kwenye subject, nitabonyeza, nitasubiri process. Nita process hapa. Tayari kama unaweza kuona hapa picha yako ishakuwa selected. Kama imeshakuwa selected picha yako, hakikisha umeselect ile picha yako, layer ya picha husika ambayo imekuwa selected, alafu njoo bonyeze hii eneo la add mask. Utabonyeza add mask, automatic picha yako itakuwa imeondoka. Background yako itakuwa iko removed tayari, imeshaondoka. Kwa hiyo picha nitaisogeza hapa kushoto kidogo hapa. Baada ya hapo nitazoom. Nitatumia pen tool kuchora eneo ambalo tunataka text yangu. Hii ndio technique ambayo inatumika sana kutengeneza warp effect au warp text kwenye Adobe Photoshop. Nitatumia hii pen tool. Pen tool yangu nitahakikisha nakuja kuchora au natumia ruler. Unatumia ruler zako, unakuja kudrag, njoo hapa pembeni sehemu ya ruler. Kama ruler yako huioni, bonyeza Control R, itakuja hizi ruler. Kwa hiyo utachukua ruler, nitaweka hapa eneo ambalo unataka wewe text zako zianze kuji-align. Nitachukua hii, nitaweka hapa zisifike mwisho hapa. Nitachukua hii, nitaweka hapa zishi hapa. Hii nitaisogeza, hii ruler nitaisogeza maeneo haya hapa. Au hii nitaitoa, no sorry. Hii hapa, hii ukitaka kuondoa hii ruler utai-squeeze kwenda kushoto mwa kazi yako au workspace yako. Utai-remove utaipeleka kwenda kushoto, maana yake utaisogeza kushoto. Ukishaipeleka maana yake tayari unakomesha remove hiyo ruler. Baada ya hapo utakachokifanya utachukua pen tool yako hapa, chukua pen tool ya kawaida. Baada ya hapo nitabonyeza hapa mara moja, bonyeza hapa. Nitakuja nitabonyeza hapa. Hapa ndipo nataka maneno yangu yaanze kujishape kulingana na picha. Nataka yajishape kuanzia hapa. Usiguse picha yako. Upige hatua kidogo, jipe distance kidogo ambayo maneno hayatokaribiana sana na hii picha ya huyu mtu. Kwa utachora kwa kutumia pen tool yako kuzunguka the way nature ya hiyo face ilivyo. Slowly utachora mpaka hapa. Nafikiri hapa ni mwisho kwenye hii line yako, hii ruler. Utakuja utaunganisha hapa, utakuja utaunganisha huku. Baada ya hapo kumaliza kuunganisha hizi pointi zako, utakachokifanya
utachukua text tool yako ambayo ni hii hapa, text tool yako. Utakuja utabonyeza mara moja ndani ya hii path, ulioichora. Utabonyeza mara moja, utaona tayari maandishi yamesha appear. Nitakachokifanya mimi, nitakuja kwenye hii kazi yangu huku ili kuja naweza nikaja kuchukua hata huku maneno mimi nilishaandika. Kwa hiyo na wewe unaweza kuchukua maandishi yoyote yale, ili mradi tu utakuja hapa, nitaselect yale maandishi ambayo yalikuwa yameji-add automatic, ambayo default. Nitapaste maandishi yangu ambayo haya hapa. Baada ya hapo nitabonyeza okay. Kisha nitakuja kwenye properties kuja kuongeza ukubwa wa maandishi. Yes, kama hivi nimeshaongeza hivyo mpaka hapo. Kwa hiyo utakuja kucheza na setting ya paragraph. Setting ni hizi hapa. Utatumia hizi paragraph hizi huku, achana na hizi align left, align right. Njoo hizi huku tunaita adjust au justify. Hizi hapa justify, align. Achana na hizi align left, align center za kawaida. Achana na hizi. Njoo huku kwenye hizi justify, align. Hizi justify ndo zinatumika sana ku align paragraph yako ambao umeandika kwenye path hii hapa. Kwa utakuja utabonyeza hii ya kwanza, italeta effect hii, manake maandishi huku na huku yafanane, na tayari paragraph yako imekuwa aligned vizuri kabisa kama unaweza kuona. Utaondoa hizi ruler, utaondoa na hii ruler. Kwa hiyo hapa ni kazi kwako. Unaweza ukamchukua hii picha ya huyu mtu ukaisogeza kushoto kidogo. Unaweza ukasogeza kushoto hivi, ni wewe tu utakavyotaka. Au unaweza ukasogeza karibu kabisa kidogo. Utakuwa unafanya setting wewe mwenyewe sasa kuanzia hapo. Hapa utakachokifanya, unaweza ukaja kutengeneza background yako kama leo tengeneza mimi. Nitakuja hapa, utakuja kwenye solid, utakuja kwenye layer zako. Hapa unapoona layer zako, njoo hapa, nakuja kutumia solid color kutengeneza background yangu. Kutokea kwenye FX hapa kwenye hii mask mbele kabisa kwenye hiki kwenye hii adjustment layer hapa, utabonyeza mara moja. Utakuja hapa juu kabisa solid color, utabonyeza kwenye solid color, utaweka rangi fulani hivi ambayo hii hapa. Baada ya hapo utabadilisha maandishi yako rangi. Let's say utaweka rangi nyeupe, maandishi yako utaweka rangi nyeupe hivyo. Lakini nitaweka gradient kwenye hii background yangu hapa, nitaweka gradient. Nitakuja hapa kwenye FFX hapa, nitakuja kuchagua gradient overlay hapa, chagua gradient overlay. Yes, nitakuja hivyo. Nitazungusha engo kulingana na hii rangi mbili. Kuna rangi mbili kwenye hii gradient. Kwa hiyo nataka iwe chini na juu, sitaki iwe pembeni na kushoto na kulia. Kwa hiyo nitazungusha hii engo hapa, nitazungusha kwa kiwango ambacho rangi yangu hii itakaa chini. Hii rangi iliyopauka ikae chini. Hivi nitakuja hapa, nitapandisha juu hivi ili mradi huko kuwe kuna manake hapa ninapoweza kwenye gradient hapa, manake nataka hili eneo ambalo ni rangi yake imepauka, nikipeleka kikitufe huko kulia, manake naifanya hii ichukue eneo kubwa zaidi kuliko rangi ya gray au nyeusi. Kwa utafanya hivyo, utafanya hivyo. Mimi huku sitaki rangi ya gray, nitabadilisha rangi kidogo, nichague rangi nyingine ambayo rangi mithili ya vitabu. Nitachukua hii hapo, alafu nitakuja huku, nitakuja niweke rangi fulani hivi ambayo nitaweka rangi ambayo, nitachukua rangi kidogo, sasa nikaweka daki fulani hivi, daki naweka daki fulani hivi. Unaweza kutumia rangi hii hapa. Yes, unaweza kutumia hiyo. Kubonyeza okay, alafu ukaround tena,
juu kuwe chini, chini kuwe juu. Baada ya hapo nitakuja kupunguza ukali wa rangi. Rangi iko kali sana. Nitapunguza kidogo mpaka hapo, nitabonyeza okay. Alafu kwenye weusi nitaongeza weusi kidogo. Nitaongeza weusi kidogo mpaka hapo, nitabonyeza okay, nitabonyeza okay, nitabonyeza okay. Unaweza ukaona tayari nature ya kitabu chetu kinaanza kuonekana vizuri. Baada ya hapo nitachukua picha ya huyu mtu, kwa sababu picha tulikata itakuwepo na ile mask ambayo tuliadi. Kwa hiyo kuifanya hii mask iondoke, tuta right click kwenye hii picha. Tuta right click, tukisha right click njoo ubonyeze convert to smart object. Kwa hiyo utakuta tayari picha na ile mask yake imeshakuwa combined. Baada ya hapo nita add mask tena, add mask tena. Ukisha add mask tena, njoo uchukue tools zinaitwa gradient tool. Hii hapa gradient tool. Ukishachukua gradient tool, nataka kuja kuifanya picha yangu kutokea chini huku kuna ukungu, huku ndio ionekane. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza eneo hili kwenda chini hivi. No, nitabonyeza chini kwenda juu, chini kupeleka juu, gradient. Gradient maana yake hii picha itakuwa inachukua ukungu wa background. Ndio maana yake. Ndio maana nimechukua hii gradient. Kwa hiyo kabla kwenye picha kuweka gradient, add kwanza mask. Ukisha add mask ndipo utakuja kutumia gradient tool yako kubonyeza kuanzia chini kwenda juu. Unabonyeza chini alafu unavuta kwenda juu hivi. Chini kwenda juu mpaka eneo ambalo unataka wewe unadhani liko sahihi. Mpaka hapa. Kwa hiyo mpaka hapa mimi nikaja kuchukua rectangle. Hapa nikachora niliweka rangi ya gray, kama hivi. Kama hivi, au unaweza kuweka nyeusi kabisa. Unaweza kuweka nyeusi kabisa hivi. Unaweza hivi kama unaweza kuona, kwa sababu ni cover ya kitabu, sio mbaya. Hivi. Hapo unaweza kaandika maneno yako yoyote, kama mimi niliandika nguvu ya mtandao. Kwa hiyo unaweza ukaja kuchukua ukaandika tu nguvu, ukaandika nguvu, ukakuza. Maandishi niliweka aina ya railway amini. Niliweka railway. Kwa hiyo nitakuja kuchukua hii ambayo ni bolded, hii bold. Nitaisogeza kidogo huku. Niliweka rangi ya njano, tutafuta rangi ya njano. Utaweka rangi ya njano hapo hivi. Tayari nguvu ya mtandao. Utakuja tena hapo, utakuja utaandika nguvu ya mtandao. Utapunguza ukubwa, utapunguza ukubwa mpaka hapo. Utasogeza ile neno huku kushoto kabisa hivi. Alafu utabadilisha rangi kuwa nyeupe. Nafikiri tayari utakuwa tayari cover yako ya kitabu ina muonekano mzuri kabisa, very simple, na utakuwa umeongeza kitu kichwani.